Correct ba si design ka may? Nekwa ha pa ba si this is a true story. This is from a true story. Aba si ni kisa fulani kiliweza kutendeka during the second world war. Ala, wakati ambapo hapa basi bila shaka pale vita za pili za dunia zilikuwa zinaendelea, hapa basi bila shaka pale wa Jeremani waruweza kutengeneza hapa basi bila shaka pale Reba Camp picha Escape from Sobibor. Sijoka sao, this is a true story. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale hapa ni upande wa Sobibor kule nchini Poland, ambako hapa basi bila shaka pale wasikia Wajerumani during the second world war, Wajerumani waliamua kuangamiza hapa basi majews chini ya utawala basi wa Hitler during the second world war. Hello. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale kukawa wanaenda basi wanadai watu watakuja ara za nyewezi basi ati wanadai tu wasaidizi, lakini kumbe mkifika hapa inakuwa hapa basi bila shaka pale nyinyi ma prisoners. Huyu ni mzee fulani kwa jina la Leon. Hao nao ni ma prisoners Jews. Hao ni ma Jews ambao ni ma prisoner kwa ile camp. Kumbe kwa muda mrefu zaidi wamekuwa kipanga namna vinyoneza hepa kuchomoka kwa hii Reba Camp, hii prison. Mwanzo wakati vita zilikuwa zinaendelea, watu walikuwa wanadanganywa tu wakuja ara zinyuizi hapa basi mtasaidiwa, mna kadisaini ati mnadanganywa mtakuwa mna kwa disaini ya refugees camp, lakini kumbe mkipata hapa inakuwa ni mateso, inakuwa ni mateso. Ala, hata hivyo kuna wale hapa si magats, kwa jina lingine naitagwa magati, kuna agati ni majuzi ndio, lakini wameamua kuwa guards kuangalia wenzao juu ya mateso ambayo wamekuwa kipewa hapa. Hapa basi bila shaka pale moja kati ya wale ma prisoners waliamua kuhepa, ndio hawa shasha mardadi kata segenge wanataka kuhepa. Wano hapa marai parade. Wakati wa parade hapa basi bila shaka pale ukafika, cheki maneno na wale wamevalia disaini kama hiyo, wale sasa ambao wa kuingilia ni majews ndio, lakini wamepatiwa kazi ya nini? Wamepewa kazi ya kuwa hapa basi magards kuchunga wenzao. Hao nao wameamua kuhepa, cheki maneno, wameamua kuhepa. Ala, huko basi walikata segengi kisha wakaambia ni hede mudhe, sasa hatutakubali kuendelea tena kuwa basi maprisoners. Lakini na randomize makusha wakaonekana na wenzao wako kwa parade, cheki maneno, wenzao wako kwa parade manzi. Sasa there is no way you can get away kutoka pa. Huyu alisikia wewe unaangalia nini? Nikiurarara ni watu wanajaribu kuwepo, wanapigwa marasasi huku magards. Hawa nimekuambia ni magards. Hawa kuna uniform habasi za bru ni magards, lakini bado ni majews. Nataka ushike na uelewa vizuri zaidi. Hawa ni majews, yani hawa na wale ambao wametekwa nyara, yani wale wa uniform za bru bado pia wao ni prisoners, lakini wamepewa nini? Wamepewa kazi ya kuwa magards. Alright. Hapa basi kumbe inakuwa ndivyo hivyo. Karibu kila siku gara moshi huwa linakuja kupita ara zenye wahizi. Mwanzo it is during the second world war, watu walikuwa basi bila shaka pale ama watu hapa basi wana panda kwa gari la moshi, wanaambiwa tu wanapelekwa pale pazuri, watapata maisha mazuri. Kumbe wapi? Sasa hawa kwa Raimia kwanza ndio nakwambia ni magards. Watu uko wao, yani majews, ndio wananyanyaswa harikadhalika basi na kuuawa. Lakini wao wakaona vizuri kuwa guards kuliko kuendelea kuteswa. Sasa wanakuwa magadi sare kama hiyo. Wajerumani na wao ndio hawa. Ni watu ambao basi wako chini ya Hitler. All right.
ikasemekana kuna gari la moshi ambalo nakuingia traffic kidogo kidogo hapa parking zitaisha. Kuna gari la moshi ambalo linakuingia na linaleta ma prisoners wapia. Mukikamatwa hata gari la moshi likileto hapa, mnaambua vizuri zaidi ati mnakuja kupewa pahali pa kujificha. Lakini ukweli ulioko ni kuwa mnakuja kuteswa. Mwanzo hili kampo basi ni la Wajerumani. Wajerumani ambao walikuwa wameamua kuangamiza kabisa kabisa majews. Oi, Rayon, huyo mzee mtazama vizuri zaidi. Wengine wamekuja na njaa, hawajapata msosi, wanaona sasa hapa ni kwa watasaidika. Cheki. Kumekuwa vita zilikuwa zinaendelea dunia mzima. During the Second World War, iko basi ni mwaka 1943 during the Second World War. Gari moshi likasimama. All right. Wale ambao wanaletwa basi amini usimini wa wengi basi bresha kwa parako na majus, wanaamini kuwa hapo watapata usaidizi. Wamebebwa wengi zaidi, wanaambiwa hapa ndipo kuna usaidizi. Kwa hivyo waliaza basi kumwagika stare kama hii, wakiamini hapa wataweza kukaa maisha mazuri juu wao ni wakimbizi. Wamekimbilia usalama juu vita zinaendelea. Ni kina mama, watoto, watu aina zote. Ni watu aina yote hapa si wakuara zenye wezi. Huyu manzi mtazame zaidi basi jina lake ni Rukas. Rukas ni huyu mama. Hapa basi gari la moshi limefika. Wanaamini hapa wamekuja kusaidiwa. Watapata vya na ni wengi. Ni watu wengi zaidi. Hapa kuna traffic kidogo kidogo pale. Hapa kuna traffic lakini zitaisha punde si punde. Alright, traffic kidogo hapa tu. Kisha baada ya watu wote hapa basi bresha kapale kufanya nini? Baada ya watu wote kuwa wameshuka diseni kama hii, walikuja kuonyeshwa venye ambavyo wataweza kukaa. Huko wakafahamishwa lazima watenganishwe mara mbili. Wanaume. Kijana wa kuanzia miaka 14 na wanaume wengine wote basi watu wazima wakae pande moja. Nao kina mama na watoto wa chini ya miaka 14 wakae pande moja. Huyo mzee mtazama vizuri zaidi. Namfanya haraka iwezekanavyo. Wakafahamishwa kina mama na watoto wakae pande moja. Wanaume na vijana wote ambao wako na umri wa miaka 14 kwenda juu wakae pande moja. Aish. Na hawa wote ni majews. Cheki maneno. Sasa ikawa basi kijana kama huyu kwa jina la Snow na kisi hapa basi bila shaka pale sistake akakisi mamake na akakisi hapa basi babake na akakisi brothake. Huyu kijana basi kwa jina la Snow huko akitenganishwa na familia lake, akatenganishwa na brothake mdogo. Manake brothake mdogo ni wa chini ya umri, jina brothake jina lake ni Moses. Yule brothake ni wa chini ya umri wa miaka 14. Moses ana chini ya umri wa miaka 14 kwa hivyo anakaa pamoja na wanawake. Kwa hivyo huko basi Sino wakabakia upande mwingine wa kwetu na babake. Lakini kuna mzee mmoja alitazama akaona hapana, hapa ni kama tumedanganywa, huu ni urimo. Akacheki huko ni kutoka kwa hiyo hiyo tunapatiwa machakula tukote mesimamiwa na bunduki. Alicheki akaona kweli na akatazama akaona wote ni Wajerumani, akajua watu wameamua kutumaliza. Kwa hivyo mudhe alija alijam. Cheki maneno. Wanaruona anaromenya. We, mudhi gari, hapa kuna tatafu kwenye mwanzo mwanzo. Oh, neteli. Wamwanenyaga. Mungu ni alituumba na akasema majuzi wakaya hapa duniani. Na nyinyi mvinye mnataka kutufanyia one day one time mwatwe karoko goinywe. Nyinyi Wajerumani, one day mutakuwa vumbi. Na wetekiwe mwanale daweta kipi ate kipi kipi geke wana kutuwa pisto ayambu hapana. Hukumu dhali ambu na sergeant na mna gani, stay here and don't move until I tell you to. Usitoke hapa mwze, until I tell you don't move, ukai hapo mwze ya mengazia. Mudheni mjuu anashinua basi mbona wakuja basi bila shaka pale kuanza kufanywa stare kama hii. Baada basi kutawanyika kwa wanawake wako pande moja na watoto na wazee na wanaume wako pande moja. Ikasemekana kama haba basi bila shaka pale unajua uko na cause frani.
Kama unajua kuna kodi fulani. Either way ni Taylor ama ni nini? Ujitokeze. Waliamua hapa tutakuwa tunawapatia chakula. Lakini kazi lazima mfanye. Utapata chakula huyo na wahurumia. Rio na wahurumia guy iliyo ni dawa dawa. Kuna kila mlele yaga. Wakaambo mtakuwa mnapata chakula na mtakuwa mnapata nafasi ya kwenda kutembelea watu wenu. Na juu kumetokea typhoid sehemu zingine. Huko watu kulia kweli. Na juu kumetokea typhoid pale pengine. Lazima watu wataweza kuoga. Typhoid. Zimetokea in several river cuts. Yani, kuna ugonjwa wa typhoid umetokea. Kwa hivyo mtaoshwa na maji moto. Wanaume na wanawake wataoga sehemu mbalimbali. Sasa Snow anatazama Moses aliye bradhake. Wanajiuliza what will happen next. Kisha ikasemekana hapa basi bila shaka pale juu hapa ni pahali pa kufanya kazi. Lazima watu waanze basi kusema ile kazi unafanya. You must be a professional. Kuanza kuitisha hapa basi watu wenye utaalamu. Mafundi. I need some shoemaker. Sasa kumbe Rukas wakati alikuwa anashuka gari la moshi aliambiagwa na Rayon aseme yeye ni professional. Kwa hivyo alisema yeye abasi ni mtu wa kuchona furana. Forward. Anajua kuchona furana kwa hivyo akachomoka. Shoemaker. Huyu na yeye hapa si Bresha Kapare. Isaac aliambiagwa hapa basi Bresha Kapare na jamaa fulani aseme ati yeye ni shoemaker. Sasa kambi bibi yake onauga ni utumaka kila hatu. Yes, I'm the sister. Manja akasema pia anashonaga furana. Is this your child? Rodi huko. Malega. Kuna tafuta professionals. Mtu anaweza fanya kitu. Mtu wa kutengeneza kitu. Sasa naye kijana wetu Snow akadai ma goldsmith. Mimi ni goldsmith, naweza tengeneza jewelries. Na ino tour box yako. Akidai na brothangu mdogo tunafanya na yeye. Hey, hi sir. My brother is a goldsmith too. Yeah, my brother is a goldsmith. Tunatengeneza kaka naye hizi vitu jewelries. Duke nikiwa ina ana duke. Step forward. Alafu akasema, what about our father? Baba yetu hajui kitu lakini sisi tunajua kutengeneza. Sisi tukae tu na baba yetu. Waliambia namna gani sikiza? I want to ask her. What about your father? Never mind him. Don't mind him, wacha kae huko. Na wewe dira mno. Kae huko sana si yako. Huko wira ni kulia huko. Wira ni kulia. Ya, hata mimi naweza basi kutengeneza vitu. Step forward. Oh, ni gugati wira tutakaneza no wira no kulia. Sasa watu wengine ni wajinga. Wanasema ati wao hakuna kazi wanajua ili kazi yao ikuwage ni kukula. Sasa ilisemekana mtu yote ambaye hapa basi bila shaka pale hakuna kazi anafanyaga apelekwe kwa shawa akaoshwe juu ati kuna taifu limetokea. Waoshwe na maji moto. Unaona? Sasa unaaga bibi yako. Sasa hapa basi bila shaka pale Isaac alimuaga bibi yake. Mwanzo Isaac anampenda sana bibi yake. Toliko yoga. Toko na tolikia kuyoga. Basi na Moses wakaaga sister yao na mama yao. Huko basi wako pamoja na baba yao. Bye. Mwanzo wanapelekwa kwa shawa wakaoge. Waona? Kwa hivyo ribebo diseni kama hii hapa sibresha kapara kupereko kwa shawa wakaoge. Kila mtu naaga basi familia yake mwanzo. Amjui watapereko kufanya kazi wapi. Kuna tuguka, but they are all Jews. Wote ni majews. Hapa basi sibresha kapara wanaenda nini? Kuoga. Wale wote ambao hawana professional yoyote. Kuna itrafu kidogo. Wale wote ambao hawana professional. Yani hauna kazi ambao umesomea. Hakuna kosi uko nayo walipelekwa kwenda kuoga ili typhoid isikuje kwa hii river camp. Ili typhoid wasilete chawa na kunguni. Kwa hivyo wakapelekwa basi pahali pa kuoga. Wakapelekwa kule wakaoga. Oye mzee, bye. Sasa unaye Snow wakiwa na Moses wanaaga baba yao. Alikadhalika hapo basi mama yao na sister yao. Hello. Kila mtu basi anaaga mwanake. Hamjui utapelekwa kazi wapi lakini wanaenda kuoga. Ulisikia basi sergeant akidai kuna typhoid imetokea. Kwa hivyo lazima watu waweze kuoga. Sharti watu waweze kuoga.
Huku Naruka si ndio huyo. Walikuwa na manzi kwa jina la Push na Naomi. Sasa. Jina langu ni Pushi. Amruka. Na mimi ni Naomi. Naomi arificha mtoto wake. Lakini cheki sasa kwa Ireba Camp. Mzee mwenye aliambiwa simame hapa na asitoke, alikuja kupatiwa chakula chake. Jurisikia huku, huku ni chakula. Chakula gani? Maskini. Nairio, mtiro mwaka kulea. Sasa wenye walikuja hapa zamani kama akina Leon, mujere pigwa risasi kwa kutisha askari Mjerumani. Rukas liaristuka. Rukas liaristuka. Sasa mpaka waristuka. Mwadhani, when what the hell is going on? Na kazi ikaendelea. Wow. Wale walienda kuoga wakaenda kuoga. Wale ambao ni maprofessional, sasa kila mtu basi mwenye alisema anajua kushona anapelekwa pahali kuna mafundi. Huko basi na Snow wakuwa na Moses wakuara zenye hizi ni ma brothers. Lakini Isaac, Isaac alikuja kuwekwa hapa basi pahali pa kushona viatu. Akapata. Yeah, I'm Isaac. Mbona uliniambia niseme mimi ni shoemaker? Na mimi sijui kutengeneza viatu. Ulijuaje mimi ni shoemaker? Alimwambia sikujua, lakini ndio na wewe ni mtu ambaye tunaweza saidiana kwa hii labor camp. Ai. Lakini Isaac hakuelewa ni kwa nini. Juhi mudhe alimwambiaga vizuri sana basi huyu shoemaker alimwambia Isaac kufanya hivi. Wewe useme wewe ni shoemaker. Yaani shoemaker, shoemaker kwa wale wajui ni fundi wa viatu. Fundi wa viatu ndiye shoemaker. Kwa hivyo haba si bresha kapale yule alimwambia useme wewe ni shoemaker. Sasa jamaa anashindwa, mbona niambie niseme mimi ni shoemaker? Aisha mamazi na wareto pale mapa kuna mafundi wa nguo na kadhalika. Sasa naye Rukas aliambiagwa aseme yeye ni fundi wa nguo na Rayon. Yeye hakujua ni kwa nini, lakini akaamua tu kusema yeye ni fundi wa nguo. Lakini to make the matter worse hapa basi bresha kapale yule manza kwa jina la Naomi. Naomi alikuja na mtoto wake. Naomi alificha mtoto wake kwa kibeti. Huko basi wakwara zenye hizo wamekuja mara moja. Ai mtoi ndiye huyu. Na kama kuna kitu Wajerumani watakage kuona ni mtoto. Huko kaanza kuambia wale walikuja hapa awali. Wenye wameishi sana hapa wanamwambia ai. Unaizaji nite mtoto wa raizi. Unaizafanya sisi wote tunyume chakula ama tuwawe. Unaizaji basi burishaka pale leta mtoto. Wow. Sikunia kwanza. Mtoto nenda kulia. Sasa Rukas hajui kushona. Alijidunga. Ukwa wengine wakaanza kuramika. Unaizaji nite mtoto hapa. Lakini Rukas uliuliza kama ni wako ungefanya nini. What you do with that was your baby. Punde si punde masoja wakijerumani. Naelewa sasa manzi wetu amejidunga. Na kujidunga ni kuoneshana wewe hujui kushona. Wakati masoja wale kuingilia na Rukas amejidunga, soja moja akaona Rukas huyu manzi amejidunga. Na ni kuoneshana ulidanganyana. Amejidunga ndio hiyo damu. Lakini kumbe kwa bahati ya Mungu kulikuwa kunahitajika mtu wa kwenda kuchunga sungura. Stand up. Unajua kuchunga sungura? Akadai kwetu nyumbani kulikuwaga na sungura na kuku. Kwa hivyo unajua kuzichunga. Twende umepata kazi nyingine. Togedhie. Alibahatika. Mwanzo angejulikana alidanganyana ati hajui kushona. Alimcheki Naomi, akamcheki Posh, akawaaga. Mwanzo masikia sasa amepatiwa kazi mpya ya kuchunga sungura. Dugura. All right. Lakini wakati basi alipatiwa yule guard, huyu sio soja, huyu ni guard. Alikuja kumuuliza hapa basi, you are a Jews. Wewe ni Jews. How comes hapa basi uko na kiboko? How comes wewe uko na kiboko? Na vile tunaona wafanyikazi wote hapa ni ma Jews, sisi ndio prisoners. Na wewe ni Jews. Unawezaje anda basi bila shaka pale kuwa guard dhidi ya ma Jews wenzako? You are a Jew. Does that mean you're in charge of other campus? Yes. Are you a Jews? You are Jews? Any. Jews here. Do you only work for the Nazis? I have not. Huh? You are a Jews and you work for the Nazis? Nazis ni sana wa Majerumani. Alimwambia, I have no otherwise. Lazima nifanye hivi to survive.
ilo wale wamekuja juzi hawajui hapa hakuna nyanya yako, hawajui hapa hakuna mtu mzuri kwako. Aya, hawajui venye kunaendeleaga. Sasa wakati hapa basi yule Isaac alibonga na yule shoemaker, shoemaker alimwambia akitaka kujua venye mambo yanaendeleaga zenyewe hizi atafute Rayon. Kwa hivyo Isaac aliamua kuja kutafuta Rayon. Ile Rayon amwambia hapa basi venye mambo yanaendeleaga hizi. Kapata kumbe hapa ndipo watu nakuja kupatana jioni. Watu wengi hapa nipo nakutanaga, hapa nipo nakuja kucheza nini kupendana. Isaac naye ndio huyo anataka Rayon. Kona hapa watu na kapozi zaidi wenye walikuja hapa awali, pia Naomi naye na mtoto wake ndio huyo. Naomi na mtoto wake kwa mtaa, watu wengine huko washapendana. Kuna mmoja kwa jina la Ibrahimu, wote wako arasi ndio hizi, wengine huko washapendana. Ikaiko huko godi jagaate Leon na yule yule anabonga na waje. Sasa Isaac alicheki akaona, eh, hapa napo kuna watu wanapendana. Wanakula msosi. Wamekula sapa na huku sapa ionekana agi. Juu jamani guard. Ana kwa ubao alijam oniolimo. Tiga ikuri ugo murahari ya. Mureshi leto tinangaragu. Huh? Juwewe ni guard utampatia uyo, uyo manzi wako. Iduwe tokori ya dui. Huh? Na ni guard. Alimwambia hata kama mimi ni juice I can kill you. To hiyo chakula unachukua na nguvu. Walianza kumnyonga juu ya jaba na kwa kubao. Salala. Hey, lakini Rayon aliwaambia hapana. Kama tuna nguvu ya kupigana, tupigane na wale watu wametuleta tuleta hapa. We follow among ourselves. If we have energy to spend, let's spend it against those who have reduced us to this. Yeah, let us use it to those guys who reduced us to this. Kama tuna nguvu ya kupigana, tupige wale watu ambao wametufanya maprisoner sara hizi. Okay. Ni maana kianyoke ya kagumu. Tukolea na bobo yako, okay? Na grado asiwa hotu. Na ni kweli wako ubao. Kwako ulikuwa umezoea kupika ranch sapa na kila wakati unapika. Leya gayanai. Lakini hapo unakula once, mara moja. Are you Rayon? First of all, so we should see you. Naitwa Isaac. Mimi naitwa Isaac na hapa basi yule shoemaker yani somewhere aliniambia naweza bonga na wewe. Ati wewe wewe ndio umekaa sana hapa basi na unajua mambo mengi kuhusu hii Reba Campo. Hapa so bibo. Hello. Lakini hapa basi bila shaka pale alifahamishwa. Enyewe ukweli ulioko. Kumbe hapa basi Rayon sasa alimfahamisha kuwa ukweli ulioko wamekuwa wakipanga ku escape. Mwanzo wapi waliweza kudanganya stara kama hiyo? Wakaretu ara zenyewe hizi wakafahamishwa kuwa hapa basi bila shaka pale ati watakuwa wanapata chakula na kadhalika. Lakini wamekuja kudiscover kuwa hapa ni mateso na kazi ngumu. Ala, kwa hivyo alikuja kufahamishwa hapa basi ile ile plan tuko nao ni ku escape. Ile mipango tuko nao hapa basi ni kupanga kuhepa na tunatafuta wanaume ambao unajua chenye ambacho tutakwambia hapa. Huwezi ropokwa. Lakini ila kali hapa akasema I swear by God I can never tell anybody. Yeah, I swear to God kavako kuwa siwezi toboa siri kama ni siri ya kuhepa todu kudugo kwa nido wanatikuwega hakuli ya kwaza mirire ni homatu hinyiriri ya muno aiko kule rita limu nani nigo samati kule yari na ato kerono wa alia na ukare dhu hatu edipu wawa siri mina taka kuhepa lakini akamuliza sasa fanya hivi Rayon mina taka kuhepa lakini tafadhali wacha nikuje na bibi yangu na mtoto wangu tuhepe pamoja juzwezi nikakubali kuwacha hapa wa ati bibi yako bibi yako wako wapi? Aliambua kama ulikuja hapa na bibi na sio professional na mtoto sahau na wao kabisa. You'll never see them again. Ki! Magizile guithamba. Magizile guithamba. Tuwelido wado mazi guthabio. Akaambua tafadhali sahau na wewe na wao kabisa. Mtumia wako na muona magizile guithamba. Akaambua tafadhali sahau na wao. Akaambua buangalia. We Ithaka.
Angalia pale. Angalia hiyo moto. Huko gotire eko. Kuni ni mili ya bin Adam. Mili ya bin Adam ndiyo kuni. Isaac hakuamini. Sasa Rukaz hana habari. Enyewe Rukaz alijiona hapa si. Isaac ameoneshwa kitu. Rukaz ni huyu manze. Aliona Isaac ameoneshwa kitu, akalia na akatazama. Lakini Isaac aliambiwa life, sahau na bibi yako na mtoto. Na usahau kibisha. Rafiki kidogo pale. Hello, testing. Hello, testing. All right. Kumbe hapa basi mbresha kapale sasa. Moses, brother Snow, alitumwa kuja kuchukua kasehemu kadhahabu ili wamtengeneze sergeant hapa basi mbresha kapale. Hando ya dhahabu. Bash, tekumanino. Aruhusiwa kuingia. Kijana wetu Moses. Sasa nipo alikuja kuona watu wenye naambua watu wanakuja kuoga. Hao wote wako kinui. Atazama. Akona watu wako vinui. Wanaingia kura pandwa nani? Atu wanaenda kuoga ili kumaliza typhoid. Lakini venye waliingia hivyo tu. Akika kukafungwa, alisikia masauti ya kilio. Kiasi, mwanzo ni kweli kabisa ni kuchoma wanachomwa. Wanatumiwa design ya kuni. Wanapiga mayai. Wai! Gai! Magadu wengine wako pande wengi washazoea. Watu wanateketezwa stare kama hiyo. Huo ni moshi, hiyo ni moshi manzi. Kijana kamoja kaliamua kuepa. Dogika tu mwa. Oya dohahe. Dogi. Maskini mtoto. Kakamatwa na kusosiwa na dogi. Moses alishuhudia. Hakuna pahali watu wanapeleka kwa wakaoge. Hakuna kuosha watu wanaoshagwa. Hii moshi ni ya nyama za bin Adamu. Hiyo moshi ni ya nyama za bin Adamu. Hakuna kuoshwa. Kama hakuna kazi unafanyaga, kama hamna kazi unafanyaga, unateketezwa, unauawa. Mwanzo mishoni wa Jerumani ilikuwa ni kuangamiza majuzi wote kwa tambariza. Sasa kijana wetu Moses alikuja mbiombio. Moses alikuja mbiombio. Oh my God. Moses. What happened? Alimwambia brothake unajua nini? Pahali watu nasemekanaga tu wanaenda kuoshwa. Wakati nienda kuchukua ikasehemu kadhahabu. Iliona watu hakuna kuoshwa na washagwa. Our parent, our sister, they are murdered. Ni kuteketezwa wanateketezwa. They are killed, man. Ni imiona kila kitu. Baka watoto. Hote, wamefuliwa manguo, wanaingizwa ndani. Moto na kichwa, wanapiga makelele. Baka mama yetu. Baba yetu na sister yetu ni kuteketezwa. Snow hakuamini. Lakini alimuuliza Travis, you knew this? Lakini Travis akamwambia niliambiwa na sergeant nikijaribu niseme nitauawa. They'll kill me. Alimwambia ndio, wazazi wako wameuawa na watu wengineo wengi. Lakini ukweli ulioko ni kuwa watu wote wenye walikuja hapa awali wanajua hivyo. Sasa Snow ndiye hakuamini. Sasa alikuja kapata huku, watu waga basi wanamaliza stress kwa kucheza mziki, kufurahia na kucheza design kama hiyo. Snow sasa kuna machungu, ni wakati amejua kuwa hapa basi watu wanauawa. Alikuja kutafuta Rayon. You are the new goldsmith. Snow, toka. Mnanisalimia kitu gani? Mnaezaje kuja kukaa mfanyia watu kazi? Watu ambao wanaua watu wenyu, wanaua wazazi wenyu, wanaua familia zetu. Mnaezaje kuja kukaa hapa mnawafanyia kazi? Alilete shida. Lakini aliulizwa na Snow, ama Snow aliulizwa na Leon. Juu sasa umejua aliua wazazi wako, what are you gonna do? Ukataka kufanya kazi uwawe ama utaendelea kuwatengeneza jewelry?
Refuse? Consider yourself a valid person because you let them kill you? Huh? Ukatae, arafu uwawe? Ile kitu tuko tunafanya hapa, tunajaribu kusurvive for one reason, revenge. Same to everybody here. When I came here, I was with my wife and small child. They took me to work in the sorting shed. My wife and child were sent to the showers. The next day, I am sorting through clothes. Hata mimi nilikuwa na bibi na mtoto. Wakauawa. We live here. We try to survive for one reason. Revenge. I found them by accident. This is the way I find it. They are dead. My wife, my child. But what is there to do but survive? Yes, we sing, we dance, sometimes we make jokes, we make love. If not, we deny life. We try to survive. Work for them so they may survive. And we survive for a reason. One reason. Revenge. Revenge. And someday we will have it. Snoke and Mombi, I'll do anything for revenge. Even die for it. Do anything for revenge. Even if I have to die for it. Akika. Nitang'ang'ana kufanya kila kitu ili niweze kulipisha kisasi juu ya wazazi wangu. Hata kama itabidi basi nikufe, nimeapa heri nikufe. Kijana wetu basi Bresha Kaparasno amejua kweli na ameapa wakati revenge itafika angependa kufanya revenge. Sasa Sergeant huyo anakuangalia na ile uhaba sina na Naomi anakuaga na mtoi. Na watu wote wameshajua Naomi anakuaga na mtoto wa raisi. Na ni kinyume na sheria za sergeant. Hapa hakufai kuwa na mtoto. No children in Sobibo. Kama watu wazima ambao hakuna kazi wanajua wanauawa. Je, mtoto? Hawawezi wakataka kusikia kitu kama vile mtoto. Ara zenyewe hizi. Sasa makosa likuwa wakati mama sergeant alikuingilia, mtoto alilia. Makosa. What? Check manino. No babies in Sobibo. Do you think? Please don't kill. There's no babies in Sobibo. Toa sura. Karushwa. Kisha kachukua mtoto. Cheki. Ruka zuri kwa mtaa na mtoto analia na nguvu kwa hivyo watu wote wanafanya kazi karibu wa rais wanasikia. Kwanza alishikwa kama ni wa mnyama. Kwa sababu sina hasira leo nitakuacha ukiwa uhai. Kitu kisicho cha kawaida. Nipatie mtoto wangu. What? I offered you a chance to live. Nimesema sitakuua. I'm offering you a chance to live. Yeah, wacha niue mtoto, wewe uishi. Gikorora. Alijam. Unanitemia gikorora. Nimekupatia chance. Pigwa risasi Naomi. Mtoto wakalia, mtoto wakalia, mtoto wakalia. Na watu wote wanasikia. Mtoi. Pigwa risasi. Wako diki karaliki. I'm getting out of here. Isaac alisema hapana. Mtoi amemalizwa. Naomi amemalizwa. We disappear into the forest. Akamwambia hapana. Heri tujaribu na tutafute namna ya kuhepa. Tuingie jangwani. Hata heri basi tujuage ni vita tunapigana kuliko kukaa hapa kazi yetu ni kuuawa. Manzili is not fair. Tukae tu tugoje again time to we can die. At wakati wote tunaweza kufa. Hiyo sio maisha. Hala, hayo sio maisha. Siku iliyofuata basi. Kalibu kila siku nilikuambia kuna kujaga Ramoshi ambao limekubebea majuice. Na ukijulikana hakuna kazi unajua unapelekwa kwa showers. Unaona? Kwa showers ni pale basi unaenda kuwasha moto. Sasa mama moja basi urashaka pale alikuja akapatia Rion zawadi. Lakini Rion alimwambia we don't take any gift. Hatujaruhusiwa kuchukua zawadi yote. Mama alimsisitiza basi, alisisitiza akamwambia tafadhali chukua hito. It's for good luck. Chukua tu. Na akaambia mama, whatever you do, say you are a professional.
Sema kuna kitu najua hata kama ni nini, sema tu kuna kitu moja unajua. Aya. Chati naye haba seritazama huu mama, akamhurumia, akamwambia whatever happened, say you are professional. Whatever happens, say you are a professional. Sema kuna kitu najua. This is alone, this is raise your hand. Whatever it is, say you are a professional. Yeah, whatever it is, say you are a professional. Tafadhali. Na niye dikuireti yodo, tadhikoro radhi. Haweza kataka ajulikane, lakini aliyokuwa maisha yule mama. Juu, ukisema wewe sio professional, unapelekwa kwa showers. Kwa showers ni kuwawa. Sasa, wao huaga wanatoa stress tare kama hii. Unaona, hivi ni vibasi huaga basi wanatoa stress. Kuja basi kucheza mziki. Mwadhe, turulie. Luina wate roina kwa wawo. Maisha ni mafupi na mimi sijifungi. Ni mziki. Unaona, wanakura mziki. Lakini kidogo hivi sinu, alikuja akamwambia Push, hakika I want you. Lakini Push akamwambia, I am 26 years, na wewe uko 18, utaweza kweli? Mbona usitafute haba tusichana tudogo? Akamwambia unajua nini, because robo raino waguo. Maisha ni mafupi na mimi sijifungi, miaka yako haijarishi, bora ni kurange. Hakuna story mingi. Okay, shall know about it. We shall see. Nde kona ngara ya mirigo, oh gutire, orasa wena susuri, fatane moyo withania. Toro maisha ni makuhi. Maisha ni mafupi, ni kuna pale friend wanaendaga kumaliza stress. Sasa moja kati ya zile siku basi walikuwa wanafanya kazi ngumu kule basi wana juice kule hapa basi upande wa Sobibor. Cheki mzee moja kama huyu. Yani amini sasa mimi ndugu paradha mpenzi mtazamaji, kila siku lazima mtu moja ujitolee upigwe. Lazima ujitolee upepetwe na Mjerumani mpaka wakati ule Mjerumani atachoka. Ati ni mazoezi ya kupiga watu. Sasa ma prisoners ma juice watatu, wawili kwanza walitumwa kwenda kuteka maji. Unaona? Walitumwa kwenda kuteka maji. Na wakapewa basi soja. Hawakupewa hapo basi guard, walipewa soja awapeleke. Manga yomodhi, tromelia kumelia. Na wameapa. Si wamepelekwa kuteka maji mtoni, wamepewa soja moja atapenda. Pale pona kuja kuteka maji, waliagana. Maridadi, kisha mudhe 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 keta funduki, waka umeria. Maridadi. Hai, na hivi jana megaga, hebu ento angalia kitu kana kwenterea. Yule alienda kuja kureta ripoti, wacha wale maprisoners wengine wasikie, kuna wye wawili wamefauru kuhepa na wakaenda kabisa. Ni wakati wa ranch. Ni ukikula ranch utakula chakula ingine tu ranch. Habana nasema kitu gani, vichana wawili wamekwenta tayari, wamechukua bunduki, wamekwenta tayari. Nini? Kamjeshi woye, nikule kura. Nini? Wale wengine walikuwa hapa 13 wakaamua kuhepa. Hida nilionili. Ni hida ya Kenya, lina mwadha ni ya ugile. Na kumeria, waliamua kumeria shasha. Awa kakamato wawili. Kawa ni kitanzi. Lakini habasi walikuwa too late. Walikuwa too late. Mwanzo wanafuatwa kinyama. Ni hida lina mwadha ni ugete. Hida ya Kenya, nari olere. Hida ya Kenya, nyagato mama hundo. Mwadhe magirire. Lakini wapi, kuna segenge walikamatwa wote. 13 makosa, tena makosa kubwa mazaidi. 13 walikamatwa, lakini wale wawili walifaulu kuhepa na wakaenda kabisa, hawakupatikana. Sasa majuzi wote waliitwa kwa parade. This morning, two prisoners escaped from North Camp. Leo asubuhi wawili wamehepa. In other prisoners. 13 wengine walijaribu, lakini hawakufaulu. Huku akasema ili kuwe iwe onyo, na ili mtu mwingine asiwahi jaribu kutoroka kutoka hapa kwa Sobibor, nitawafanyia kitendo cha unyama. No more escape attempts. No more escape attempts in Sobibor. Do you get that? There will be no more escape attempts in this camp. There will be no more escape attempts in Sobibor. Na ili iwe funzo kwa mwingine mwenye tamaa na mawazo kama haya kuhepa, hawa watu wote 13 nitawaua. Na sio tu kuwaua, nitawaua. Na kila mtu ambaye anakufa
atatafuta partner in death. Nyinyi watu ambao mko hapa, unaenda unachagua mtu mmoja pale, mnakuja mnakufa na yeye. Lakini alisema we shall never do that. Yani nyinyi 13 ambao mmekamatwa, kwa wao 13 waende, kila mtu achague mwenzake mmoja ambaye hakujaribu kutoroka, aje awe partner yake katika kifo. Do it now. Do it that. Enda uchague mtu mmoja ambaye mtakufa na yeye. We'll do it. None of us will do that. We'll never do it. Nawezaje niende nichague mtu ati akuje tukufa na yeye? Okay. Waliambiwa ni sawa, mtakataa kuchagua mmoja wa kufa na yeye. Lakini kama hamtachagua mtu mmoja, basi badala kuwa kufa mkuwa 26, mtakufa mkuwa 50. You didn't select 13 to die with you. And I will select 50. Kama hamutachagua kila mtu achagua mtu moja moja, muwe 26. Kama hamutachagua kila mtu achagua mtu moja moja wakufa na yeye, mimi mwenyewe sergeant nitachagua watu 50 wakufe na nyinyi. Kwa hivyo chaguo ni lenyu. 20 muchagua wengine 13 ama mimi nichagua watu wengine 50. Kaba 13. Na ule sasa mtu anachagua mtu moja tu wakufa na yeye. Kila mmoja anachagua mwenzake wakukufa na yeye. Just imagine. Wakini. Tuthiye mwendogo yangu. Unachagua mtu wakufa na yeye. Sasa unachagua best yako. Cheki maneno. Ndogo, tulialika. Tulialika ndogo. Unachagua mtu kayo taide dikoyo. Ndogo yangu, twate mwali mwe ndogo. Twate gore mwereke twabate ole mwe. Gai. We jirani, reke twabate. Pole sana best. We jirani. Mwadhani. Kila mtu anachagua mmoja. Kila mtu anachagua. Nijoneni wagera muthoniwa. Muthoniwa, nijoneni wagera. Oi, idhua akachukuliwa. Gai. Huyu naye aliamua kuchagua mtu mmoja. Oi, idhua amechukuliwa. Akakuwa na best yake. Oye. Kijana wangu. Munio wakwa. Kagwereria thina uyu. Munio ndukamake. Ndaucagura tondu we kiboy kiami. We ni kijana wangu. Sitaki kuachia shida. Uwo muthena ukai. Kaya ndunangenia hii. Ndunangenia. Yaani kila mtu alichagua mtu moja moja ukufa naye. Manake wasingelichagua kila mtu moja moja, kungeuawa watu wengine. Juu ya wao 13 kungeuawa watu 50. Sasa wakaona yenyewe, wacha kufe 26 kuliko kukufa 63. Kimwanaga yako. Now again. Wakaambua sasa hii ni kuwaonya. Mtu yeyote ambaye ako na mipango ya kutoroka, ajue sio wewe tu ambaye tutaua, tutaua yeyote ambaye atabakia. Ukijaribu kutoroka kwa mmoja, leo tumechagua kila mtu moja moja, next time mtachagua kila mtu watu watano watano. Angalia watu wakikufa. Maskini. Wavara inoni washa agora kweli, kaidogo tija gai. Shafio Farasa? Yes, Shafio Ragnar. Shoot them. Maskini wa Mungu. Jews. Mungu wa Israeli. Nelamuwa na. Wote. Aya. Nyeshe wa marisasi. Kumalizwa. Na hiyo ni onyo kwa mwingine alie na nia kama hiyo. Nusisawa kina Leon wanapanga kuhepa. Huyu Crochet hakufurahia. Kuna guard moja kwa jina la Crochet na ambaye hakufurahia. Crochet hakufurahia hata kidogo. Crochet hakufurahia. Sasa siniwari muuliza, what do we do? Na tuna mifago yako ora. Ambia kila mtu tupatane jioni. Lazima tupangue hiyo mpango. Lazima tupangue. Saa 2 usiku tupatane. Sasa wakati walipatana, waliona hapana. Wanapanga kuhepa wakuwa watu wachache. Yes. Lakini sasa venye inaonekana, wenye watabakia watakuwa kwa taabu. Kwa hivyo riona kadai chenye ambacho kinafaa kufanywa. Kama ni kuhepa, watu wote ambao wako kwa hii camp wahepe. And the world do
Therefore, the escape plan must be for every prisoner in Solid Rock. Yeah, the escape plan must be for every prisoner in Sobibo. Guy, adoge matakiwe kuura. Oh. Lakini akadai hakuna. There's no way to hepe, tuache watu wengine wakiendelea kuteseka. Right. Lazima kama ni kupanga kuhepa, tutahepa sisi wote. Watu wote ambao wako hapa Sobibu, lazima tuhepe. Mwanzo sisi wenyewe tukifaulu kuhepa, wenye tutaacha, watauawa. Tukihepa tukua watu 20, kutauawa watu 100. Kwa hivyo chenye ambacho tunafaa kufanya, tuko watu zaidi ya 600 hapa Sobibu. Lazima tupange na tuhepe na wao wote. Sawa? Wote walikubaliana. Lazima watafute mbinu, lazima watafute namna ya vyenye ambavyo watahepa wao wote. Prisoner yoyote ambaye yako hapa Sobibo, lazima aweze kuwekwa kwenye mpango wa kuhepa. Mwanzo wenye wataachwa watauawa. Kutati ya kuhura kuduku. Lakini Riona ruambia, there is a way. Whatever there is a will, there is a way. Vinyambavu tunatamani kuhepa, kuna namna ya kuhepa. Ile kitu iko, lazima tutafute hiyo mbinu. Lazima tutafute hiyo namna. Mwanzo, kuhepa lazima tuhepe. Kuhepa lazima tuhepe, na lazima tutahepa. Sasa jambo kubwa, na chenyambacho tunafaa kufanya, ni kuhepa. Sasa ni wapange vinyambavi wataweza kuhepa. Alright. Itrafi kidogo pale lakini zaisha punde si punde. Alright. Sawa sawa. Sasa wanapanga kuhepa. Lakini je, watahepa namna gani? Lakini punde si punde, kumbe wakati vita zilikuwa zinaendelea, Wajerumani waliweza kukamata wanajeshi wa USSR Usoviet. Rocha hawa, aliyekuwa ndani ya Brian Fury, mmoja kati wenye waliweza kukamatwa wa jina la kirasi ni Manishasha, Russian Army, USSR Soviet Army. Wewe. Wamekamatwa ni ma prisoners. Neto nyitirwa. Nakujua kicheza basi ma Russian USSR Soviet Army. Wamekamatwa pia wao ni ma prisoners of war hapa basi kwa hii camp Rahitra. Russian Army are prisoners too? Elwa, wakati vita za dunia zilikuwa zinaendelea, wale hamuko mezariwa nyinyi wenye hamuko mezariwa, wakati vita zilikuwa zinaendelea za pili za dunia, vita ilikuwa worldwide. Sasa Riona alikuja kambo namna gani? Kuna ma Russian wameletwa ni ma prisoners, maybe mnaweza saidiana na wao kuhepa. Jupia yuko Rochet anataka akina Riona wahepe. Okay, ambia huyu mkubwa wao na tatu bonge mkubwa wa mnene wa jeshi ya Russia, muambie nataka tubonge na yeye. Crochet ni juice lakini basi waga na anatakia hawa watu mazuri. Hapa napo kuna Ifurahimu. Kuna watu aina mbalimbali. Sasa waliamua kumuita sasa. Sasha. Sasha ni yule Racha Hawa. Ili wamuulize vita zimefika wapi na kama ziko karibu kuisha. Mwanzo Racha Hawa wale Russian soldiers wamekamatwa hivi karibuni. Kwa hivyo wao walikuwa kwenye vita. Ni wanajua venye vita inaendelea. Kwa hivyo waliamua basi kumuita zaidi kwanza huyu Rayon. Aliambia watu wakae hapa, kuna mtu ametoka kwa vita dani na atakuja kuwapatia story kuhusu venye vita inaendelea. Kwa hivyo hapa basi wanamgoje ure Sasha. Sasha ni jina lake basi bila shaka kwa Racha Hawa. Ala. Ilona kuambia wakati vita za dunia zilikuwa zinaendelea, dunia mzima. Ukisikia vita za dunia si ati ni jina, ni vita zinapiganwa kila pahali duniani, kila nchi. Mimi ndiye Rion Ferdinand. Huyu ni mwenzangu. Ni ale wambi haba si yeye jina lake ni Sasha. I'm an energy. Thank you. We would like very much to know what's happening in the outside world. Would you tell us? Unaweza tuambia nini kinaendelea? What? Ukinyeta, atere, iturale haka abolide, ni kinyerele. Please. How far away is your hand? Ya, wanajesho mefika wapi? Kariyana ito kuleyanu.
Kalian itu kurianor haror itu menanggitur munor kuna haros ya mahyur ya maridadir. Ya ya nawaelezea penye vita yani zimefika. Na sasa akawaambia ile kitu iko. Hakuna wanajeshi watakuja kuwasaidia. We must help ourselves. Sisi ni wanajeshi pia tumekamatwa, lakini kama mnahitaji usaidizi, pengine mjisaidie nyinyi wenyewe. Mwanzo wanajeshi wana kazi nyingi sana za kufanya, hamna namna wanajeshi watakuja kuwasaidia. Kwa hivyo basi huko Riona alimwambia hapa basi, why can't you help us and we help you? Mbona tusisaidiane kuhepa? Mwanzo kwa hii labor camp, people are dying every day. Nyinyi wanajeshi mko na ujuzi, na sisi tunajua, sisi tunajua venye huko kuna kaa. Tunaweza saidiana, we plan an escape. Good night. Wakaambia na masi watapata na siku itakaweza kufuata muda kama huo huo na wakati kama huo. Lakini marashani wenzake walikuja kumuliza Raja Hawa, iko haja gani ya kutumia civilian kuhepa na sisi ni wanajeshi? Lakini Raja Hawa kadai, tunaweza tumia hawa raia, manake wamekaa huku sana, wanajua hii basement vizuri. Maybe we can use them. Rachari wambia pana, they will not use us, we shall use them. Please. Maybe we should use him. Yeah, we should use him. Tumtumia Rion na wazee wake ku escape. Okay. Sawa sawa bishi. Tukuje kuna venye mambo basi yaweza kuponea. Mwanzo hapa basi bresha kapari ilifika ni wakati wa msosi. Wenye wanafaa kupatiwa chakula wa kwanza ni wanajeshi wa Russia. Kwenye huu basi muungano wa ma prisoners. Kauko. Sasa wenye wanapikaga msosi wanaitagwa punda. We funda. Ilionesile kile kokokokokohia. Patia watu, you have 10 minutes. You have less than 10 minutes. Faster. Na sasa atijue ni punda, ili ufanya kazi haraka, lazima upigwe mgongo. Jue ni punda. Lazima ukai kupepetwa mgongo. Mgongo wa kwa mani waho, liruo. Sasa ni kugawa chakula faster faster. Haraka haraka. Nikie funda. Mbono nafanya pore pore na mna iyo. Oy. Chakuru nawekua kidogo hata kijiko naweza ingia na itoke bila kitu. Kijiko naweza ingia na itoke bila. Nike fuda we. Ha? Fuda no nikireka kahorogo. Fuda! Fanya haraka, alianza kupepetua. Anapatiana msosi na bado anapepetua. Oy. Fuda kaparo. Naona taabu. Kafaro the puda alipepetwa mpaka akawekwa kina kipepetwa. Ah, oh ni ulimu Raja Hawa rijam. Raja Hawa rijam sasa. Lakini likamatwa na Leon na Kambudhi will kill you. All right. Anakutile kule iliyo lege. Hakuna ura chakura tena kwa mama yako, kila mtu arudi kazini, hakuna chakura. Mbona mchakura chakura mapema? Wewe chakura wako. Hakuna chakura. Oh, yeah. Wanamwaga. Sasa Raja Hawa rijam alikimbilia hapa sikaparo. Oi kaparo, wai guate ya. Maji tagate buda. Panga yo ka oroi bako si angongo. Oyo ngongo wako ni aonete. Wewe. Ata kama wewe ni soja, you are still a prisoner. Onani di konywa. Tai ujienyu sitaki. Jeso ne ugire. Tomogate ogeturi ya modo muoyo. Sikuli. Tuo nywe jesu siara siya jugu amuri yoru munu kanyabe kwe herere. Kila mtu arudi kazini. Sasa pi apa Raja Hawa ndiyo riona kweli yenyewe. Apa sio pari. Yes, of course. That's why it's absolutely essential that they remain a secret until the last minute. And everyone must get a chance. I will need a detailed map of the entire camp. We can get that for you. We can also get you a fairly good map of the minefields inside the camp. Minefield. Except for the front gate that runs all around the perimeter of the camp. Alimo
ukiniambia vizuri zaidi, hapa basi bila shaka pale vinya watu wengi wanajua namna ati tuna mipango ya kuhepa ndivyo ambavyo tunahatarisha. Kwa hivyo lazima watu wasijue tuna mipango ya kuhepa. Lazima watu wasijue. Wale watu na akamwambia hapa zile kitu iko, tukionekana na wewe kila siku kutajulikana tuna mpango. Kwa hivyo ile kitu iko lazima utafute kamanzi. Tukujaga tuonekana tuko wengi. Tukionekana na wewe kila siku sisi peke yetu itajulikana kuna mipango fulani tuko nayo. So the best thing wewe ufanye hivi utafuta kamanzi fulani. Lachao akasikizana na Rayon, kwa Rayon atareta kamanzi fulani. Nikasemekana mtu yote ambaye anaonekana hawezi aminika auawe.